Huduma ya kwanza kwa mtu aliyezirai. Watu unaweza kuzirai kwa sababu ya maumivu, uchovu, njaa au mkazo wa kihisia. Inaweza pia kutokea baada ya mtu kusimama au kukaa kwa muda mrefu haswa kukiwa na joto jingi. Mtu anapozimia, kwa kawaida huchukua dakika kidogo na kisha kurudi katika hali ya kawaida. Kuna dalili muhimu utakazoona kwa mtu ambaye amezimia. Wana kipindi kifupi cha kutoitikia na kuwafanya kuanguka chini, kuhisi baridi na kutokwa na jasho. Ikiwa mtu anahisi kuzimia, washauri walale chini, piga magoti karibu nao na kuinua miguu yao kidogo tu ili kusaidia damu kurudi kwenye ubongo. Tazama uso wao kwa ishara kwamba wanapata nafuu. Hakikisha kwamba wana hewa nyingi safi. Waulize watazamaji waondoke, na ikiwa uko ndani, muulize mtu afungue dirisha. Wanapaswa kupona ndani ya dakika kadhaa. Wanapopona, wahakikishie na kuwasaidia kuketi polepole. Ikiwa watapoteza ufahamu tena, fungua kwa upesi njia yao ya hewa, angalia kupumua kwao na ujitayarishe kufanya CPR ikiwa hawapumui. Kwa hivyo kumbuka, ikiwa mtu anahisi kuzimia, alale chini na kuinua miguu yake. Hakikisha kuwa ana hewa safi nyingi na anapopona na anahisi vizuri, wasaidie kuketi polepole. Na hivyo ndivyo tunavyosaidia mtu ambaye anahisi kuzirai au kuzimia.